Ford's name. Speaking to residents in Taweta Market, Mruto dismissed claims by his rivals that his government was encouraging nepotism and tribalism. Sikia kwamba Mruto ni mkabila. Wacha niwaambie wapendwa na wakili ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Katika serikali yangu ya county, ninayosimamia mimi. Wati kati ya watu ambao wameajiriwa pale, mmoja ni ndugu ya Mwadevu. Ningekuwa mtu wa kiburi, ningekuwa mtu ambaye nina ukabila, ndugu ya Mwadevu asingeandikwa. Hapa na gari jamani. Lakini nilitangaza kazi, kazi zilitangazwa, mtu akatuma maombi, akafanyiwa interview yake, na alipopita alikaulizwa waonaje, akasema yeye ni Mkenya, ni mtu wa kaunti hii, ana haki ya kuapply kazi na kama amehitimu hiyo kazi apewe. Katika serikali yangu vile vile dan mwanzo kuna jamaa yake yuko pale. Kenyan Devolution Cabinet Secretary Mwangi Kiunjuri has accused the NASA presidential flag bearer Raila Odinga of being a poor leader, claiming Raila's